fellowship of believers. Wa Kristo kukutana mamoja. Ni kwa sababu gani tunakutana mamoja? Kuna muhimu gani kwa kukutana mamoja? Kuna muhimu mwingi sana. Yo ninasema ibada number 1 ni kuokoka. Number 2 ni fellowship. Number 3 giving. Ukipenda utaanzia kuokoka, uende giving, uende fellowship. So Biblia inasema ni muhimu zaidi kukutana bila tumekutana. Hii mambo fulani ya tarehe. Bila tumeingia hapa, tumeomba, tumesikia, tumeomba. Tumeongezeka kiroho. Bwana asifiwe sana. Amen. Naanzia Hebrews chapter 10 verse 25. Hebrews chapter 10 verse 25. Nazungumzia fellowship of believers. Not giving up together as some are the habits of prayer, but encouraging one another and all the more as you see the day approaching. Tusiache kukutana kama wengine wanafanya, kwa sababu kukutana kwetu tunaimishana. We encourage one another. Tunaongezana nguvu. We strengthen one another. That's the work of fellowship. Kwa sababu gani? Siku za Yesu kurudi zimekaribia. Kiswahili kinasema nini? Hebrews chapter 10 verse 25. Wala tusiaje kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo, na kuzidi kufanya hivyo wakati muonapo siku ile kuwa inakaribia. Ile siku inakaribia, tusidi kukutana kama ile desturi ya Wakristo. Believers, Matendo ya Mitume ukisoma yote, ni vile mitume walifanya kazi. The Acts of the Apostles. Matendo ya Mitume yote, hiyo ndio njiri ya Mungu. Hiyo ndio njiri ya mitume. Hiyo ndio njiri ya kio. Matendo ya Mitume. Vile walibatisa, vile walihubiri, vile walifanya kazi. That's what we call fellowship. Fellowship ni ya maana. Inatufanya, tunaongezana nguvu. We strengthen one another. We encourage one another. And we know the day are approaching. Siku za mwisho zinakaribia. Yesu akaribu kukuja. Bwana asifiwe sana. Amen. Watu wengine sikuishi wanaangalia kwa simu, kwa internet, kwa TV wanaangalia mahubiri. Endangi hivyo. Kukutana bila tumekutana ni ya maana sana, kwa maana ni desturi ya Wakristo. Tuseme amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tusiache kukutana kama Wakristo. Fellowship ni ya maana sana. We encourage one another. We strengthen one another. Kwa sababu gani? Siku ya Yesu kurudi zimekaribia. Uwezi kukaa nyumbani peke yako endelea, utaanguka. Let me assure you, utaanguka. Utaanguka mbaya sana. Biblia inasema sisi ni madawa. Sisi we are branches. Bwana asifiwe. We are branches. Yesu ndiye mzabibu. Bwana asifiwe sana. Ona ile branches. Branches ya kitoka kwa mti mwenyewe, ile leaf ya matoka inakauka. Bwana asifiwe sana. Ukienda ukata branch moja ya mti, uiacha hapo itakauka. Kwa hivyo mkristo akiacha kukushiriki na wengine, obviously huyo ameanguka. Bwana asifiwe sana. Tusiache kukutana kama ile kawaita ya Wakristo. Hallelujah. Amen. Kukutana ni kitu cha maana sana. First Timothy chapter 1 verse 2. Na mwingine afungue Romans chapter 16 verse 1 and 2. Inaenda haraka tabata. Nazungumzia fellowship of believers. First Timothy chapter 1 verse 2. Na mwingine afungue Romans chapter 16 verse 1.
par moi. Alléluia. Ukipata soma lugha yoyote, sisi wote ni wa Kenya. Ukikataa ndasoma. Amen. Hiyo ndio faida ya fellowship. Tunaongeza imani, imani yetu inaenda juu. Grace and mercy and the peace from God. Father and grace just our Lord. Tunapokea kipaji kutoka mbele za Bwana. Tunapokea amani. Hiyo ndio faida ya fellowship. Endelea kuzungumza faida ya fellowship. We get the grace from God, mercy and the peace. Nujue ya kwamba tunaongezwa imani. Bila ninafundisha hivi, bila nasema ya kwamba imani yake inajengeka. Haleluya. Tangu tulipoingia hapa, bila tulikuwa tunaimba, imani yake inafanya nini? Inaendelea kuongezeka. Bila tulikuwa tunaomba, nilisikia imani yake ikifanya nini? Kiongezeka. Kama ungekuwa nyumbani, imani yake ingekuja chini. Sasa hiyo ungeona vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinafanya moyo wako unakua. Bwana asifiwe sana. Amen. So kuendelea katika fellowship, kukutana kwa Wakristo, ushirika ni ya kitu ya maana sana katika Wakristo. Bwana asifiwe sana. Fellowship ni ya maana sana. Hallelujah. Warumi chapter 16 verse 1. Na mwingine afungue Galatians chapter 2 verse 6 to 10. Na mwingine afungue Luka chapter Lukichi chapter 5 verse 20. Sijui watu wengine mko kanisani ama mko nyumbani. Isema soma lugha yoyote. Yeye anasema Warumi 16 verse 1. Na mkabidhi kwenu bibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa liloko Kenya. Kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu. Mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu. Kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi kwa watu wengi. Akanisaidia mimi pia. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Katika fellowship, haleluya. Huyu ni mwanamke, haleluya. Alikuwa amesaidiwa kwa jambo yote ambalo uko nayo na shida. Fellowship inasaidia mtu. Sasa hivi tukimaliza ila shida yako ukiongea, tukiambia Mungu, mimi pamoja na wewe itaisha. Maana Biblia inasema katika Mathayo chapter 18 verse 18. Mara mmekusanya 18, 19 na 20. Mara mmekusanya wawili ama watatu. Mungu ako katikati yao. More than two, more than three, wanaongea neno na Mungu. Mungu anakuja na kaka katikati yetu, anazikishia vile tunaomba na anajibu maombi. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amina. Kwa hiyo katika shida tunazungumza ile kitu ambayo unaona ni shida. Tukiongea na wewe tuombe, Mungu atafanya. Lazima atatenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amina. Wakati nilitoka nje nilipata hii stipe na wakawaka hapa kwa mti. Nikaona sasa tumeungua hata mimi aliona tumeungua. Nikaambia mwenye stima alikuja akafanya hivi. Nikanyamaza. Lakini mimi nilikuwa naona ni kitu kikubwa sana. Maana mimi sijawahi kuguza stima kwa tafadhali. Naogopa stima. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo shida yako ambayo unaona ni kubwa. Hallelujah. Ukiniambia, ukiambia Mkristo, mkiomba pamoja, hiyo shida utaona ni kidogo. Hakuna shida kubwa mbele za Bwana. Yote ni rahisi na ni kidogo. Nasumumzia fellowship. Galatians anasema nini? Chapter 2 verse 6 to 10 na Matendo ya Mitume na Luka chapter 5 verse 20. Galatians. Yes, nasumumzia fellowship of believers. 2 verse 6 to 10. Nasema lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo nilipokuwa vyo vyote ni pamoja kwangu, Mungu hapokee uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro na waliotahiriwa,
Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye mtume ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa Yakobo na Kefa, niliyopewa Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa ushirika ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja tu walitutakia, wakumbuke maskini, nami neno hilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Amen. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo anasema. Alipatiwa grace, alipatiwa neema kuhubiria watu wa mataifa. Na pa na Petro alikuwa anahubiria wa Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika fellowship, katika ushirika ndio unajua kipawa yako. Katika ushirika ndio vipawa Mungu anavunua vipawa. Najua wewe ni mwimbaji, najua wewe ni nani. Uwezi kaa nyumbani ujue kipawa yako. Haleluya. Na kipawa kinafanya kazi mahali kuna ushirika. Ndio Paulo anasema ya kwamba alipewa neema, tali grace, kupilia watu wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Katika ushirika watu wanajuana huyu ni nani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Sisi zote hatuwezi kuwa waimbaji. Sisi zote hatuwezi kuwa viongozi. Sisi zote hatuwezi kuwa waupili. Kila mtu ampatiwa kipawa kulingana neema ya Yesu. Haleluya. Tunaokolewa kwa sababu ya neema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Katika ushirika ndio Mungu anapeana neema. Haleluya. Sikota umasi. Kwasa ukombashi. Haleluya. Katika ushirika. Ushirika ni kitu cha maana. Hiyo nilisema ya kwamba with time utaanza ushirika ya Jumanne na ushirika ya kufunga Friday. Sisi tunaona kazi, lakini wacha nikwambie, ushirika ni kitu cha maana sana. Katika fellowship Mungu anaonekana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Luka chapter 5 verse 20. Na Mungu nafungue Matendo ya Mitume chapter 4 verse 32 to that 7. Na version chapter 4 verse 1 to 12 finally. Matendo ya Mitume chapter 2 verse 42 to 47. Kwa ndio nitamalizia. Yeah. Luka Lukichi. Luke chapter 5 verse 20. Mm-hmm. When Jesus saw how much faith they had, he said to the man, your sins are forgiven, my friend. Yes, mwingine. Ya wana nangwa jagiri kumbu. Alipo ona imani yao, alimwambia, hey mpendo, your sin are forgiven. Katika fellowship, ndio watu wanasamehewa tatizo. Katika ushirika, katika kanisa, Bwana asifiwe sana. Ukisoma kuanzia juu, Biblia inasema ya kwamba, au watu walibeba mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa. That's what you call fellowship. Velo sibu tunabeweana mizigo. Velo sibu tunasamewa dhambi zetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Alipoona imani yao, akamwambia, when Jesus saw their faith, he said, friend, your sins are forgiven. Haleluya. Amen. Wale ambao walimuleta, Biblia inasema ni one day Jesus was teaching, the father and the teacher of the law were sitting there. They had to come for every village, Ugalili, Romuchuta, Jerusalem, and the power of Lord was with Jesus to heal those who were healed. Katika fellowship, kuna nguvu za uponyaji. Katika ushirika hivi, katika kanisa hivi, that is power of healing. Ushirika ni kitu ya maana sana. Biblia inasema ya kwamba, so men come carrying a barren man on a mat and try to take him into the house to lay him before Jesus. When they could not find a way to do this before the crowd, they went up the roof and lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd, right in front of Jesus.
When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins are forgiven." Hallelujah. Yesu alikuwa anafundisha. Hawa watu walileta ndugu yao alikuwa mgonjwa. That's what they call Pharisees. Pharisees watu wanabebana misiba. Pharisees watu wanabebana shida. Pharisees watu wanaombeana. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Zamani wakati uliokoka tunaenda literate. Kama hii nani walienda Mombasa, yani walienda lift pale Roche. Akina Karoza, akina Mtabati, akina Gideon Moi, akina Otango walienda literate. Wakati tulikuwa tumeokoka zamani zile, wokovu ilikuwa moto moto. Tulikuwa tunaenda literate. Literate mnaenda kwa milima bila kukula, mnaenda na chakula na maji, lakini mnaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kukula. Unafika mwenzako hivi, unaanza kumwombea sita zako. Na mwenzako anakuombea sita zako. Na Mungu anatenda miujiza. Tukitoka huko tuko na nguvu kwa sababu tulikuwa katika in one accord. Mungu anapenda watu wako na nia moja. Na fikira moja na nia moja. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo katika fellowship, Mungu ndio anaponya watu. Katika ushirika, Mungu ndiye anaponya watu. Katika kanisa, Mungu ndiye anaponya watu. Ndio wakati mwingine ninapenda kuombea watu kanisani. Kwa maana the presence of God. Nguvu za Bwana ziko. Zaponya ziko. Sikia vile Yesu anasema. Hebu nisomee Kiswahili hiyo. Hiyo 5 verse. Verse what? Verse 18. Hiyo ruka. 5 verse 18 nasema. Sema. Natazama. Wakaja watu wanao wanamchukua kitandani mtu mwenye kuoza. Wakataka kumpeleka ndani ya na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakamfikisha katika matofali ya juu, wakamzusha mbele ya kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Hiyo ni imani, hiyo ni fellowship. Unajua ameona watu wamechapa kwa mlango kwa sababu ya nini? Ya Yesu. Walikuwa na shita, walikuwa wagonjwa, walikuwa na matatizo. Ona vile watu walifanya. Wamebeba huyu mtu, wameona watu wamezuia mlango, wamepanda juu, wametoboa. Wamemleta. Hiyo ni imani. And what we call salvation. Yes. Unajua alitoboa nyumba tena wakalipa ile mabati. Ilikuwa tiles. Pia nasema ya Kiingereza yangu, ilikuwa tiles. Lakini wanaume tafuta lile angalia. Angalia vile wanaume wanaponda juu, wanatoboa. Hiyo ni imani kubwa. That's what we call faith. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Finally Yesu alimponya. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Katika fellowship ndio Mungu anasamea watu tamu. Na katika fellowship ndio Mungu anaponya watu. Katika kanisa ndio Mungu anasamea watu tamu. Na katika kanisa ndio Mungu anaponya watu. Ndio niliwaambia wokovu. Hiyo ndio kitu Mungu anataka. Kitu kingine ni fellowship. Kitu kingine ni matoleo. Matendo ya Mitume chapter 4 verse 32 to 37. Na mwingine afungue Revelation chapter 4 verse 1 to 12. Finally Matendo ya Mitume chapter 2 verse 42 to 37. Nasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Yes, jamii ya watu walioamini. Waambie wanasoma wapi? Kwa maana naona wengine wanatamka. Ina 32 balaji. Yeah. Inasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe. Bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Na neema nyingi ikawa juu yao wote. Sikia. Walikuwa wache hapo hata bilibili. Walikuwa na nia moja. Hallelujah. All believers were in the heart and the mind. No one claimed that none of their possessions was there. Walikuwa na fikira moja, walikuwa na nia moja, walikuwa na ushirika mmoja, walikuwa na vitu pamoja. Hallelujah. That's what you call fellowship. Sita zao walikuwa wanaziweka pamoja. Sita zao walikuwa wanaziombea. Hallelujah. Walikuwa na nia moja. They were in one accord.
Hallelujah. Amen. Na mitume waliendelea kuhubiri kuhusu kukufufua kwa Yesu. Kukufa kwa Yesu na kukufuka kwa Yesu. That's what you call salvation. Hallelujah. Kwa hivyo katika virusi ndio watu wanaokolewa. Katika virusi ndio watu wanabebeana mizigo. Hallelujah. Amen. Yes. 34 and 35 wanasema nini? Nasema, tatifuwa inasema, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba walipiuza. Wakaileta thamani vitu vile ya vitu vile vilivyouzwa. Wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Sikia hapo. Hakuna mtu alikuwa masikini. Haleluya. Watu wote walikuwa na masamba na manyumba. Waliuza, wakaleta pesa, miguu ya mitume, mitume wakaombea, wakagawia kila mmoja kulingana na mahitaji. Na mahitaji. That's what we call fellowship. Hallelujah. Vitu ambao uko nayo, pesa ambao uko nayo, ujue sio yako. Ni ya Mungu na ni ya kwa Kristo wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndio wakati Mkristo ako na shida, tunamsaidia. Tunamsaidia spiritually, tunamsaidia physically. Lakini watu ambao ni wapaya ni Wakristo. Hawataki kusaidia wahubiri wao, hawataki kusaidia washirika wenzao. Mimi napasa mahubiri, tumesaidia watu. Tumesaidia watu. Lakini Wakristo ndio hawana upendo kwa kusaidia wahubiri wao. Biblia inasema ya kwamba, hatusemi ya kwamba uze vitu vyako, lakini ujue ya kwamba kila kitu ambao uko nayo, ujue ya kwamba ni yetu. That is the Bible. Hiyo ni yetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Ni yako kwa jina, lakini ujue ni ya Wakristo kwa sababu hiyo vitu ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeye anasema waliuza mazamba zao, waliuza vitu vyao, wakaleta, wakawanyia Wakristo kulingana na mahitaji ya kila mmoja. Hallelujah. Amen. Wezi kusema huko na imani ina matendo. Ya kwamba mtu fulani amekuja kwako, ana chakula Mkristo, mwambie kwamba kwacha nikuombe. Nenda kwako Mungu atakubariki chakula. Muombe na mpatie chakula. That's what you call imani. Amina. Wana sio sana. Amen. Hallelujah. Amina. Yes, that's what you call faith. Yes, imani na matendo. Biblia inasema ya kwamba hao Wakristo wasione mwenzako ametezeka, waanze kumcheka. Kama huko na uwezo msaidie matira. Kama una uwezo muombe. Wewe unazimia sana. Amen. Imani inaanza na matendo. Hallelujah. Amen. Wewe unazimia sana. Amina. Wacha niwaambie usuta kidogo. Kuna mshirika mwingine, nataka kumtaja jina, wengine mnamjua. Wakati mtoto wangu alikuwa anaenda form 1, alikuja kwa kanisa. Alikuwa karibu juu. Huko. Akatuambia mtoto ameenda. Ameenda. Mepita. Sina pesa sasa nataka. Najua nini shirika wa Kristo tulichanga pesa. Mimi nitoa namba yangu. Because in Kristo. Mtoto akaenda shule. Ushirika na upendo. Watu walijitoa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo Wakristo lazima tuwe na upendo na ushirika. 36 inasema nini? Na 37. Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa kitu. Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni. Ndiyo tunasema huyu mulawe alikuwa na encourage watu, anafariji watu, aliuza shamba akaleta hiyo pesa 10% kaweka chini ya mitume kaziombea. Ukiuza shamba tabatari leta 10%, ukiuza gari leta 10%, ukiuza nyumba leta 10%. Watu wengi wakati wameuza nyumba ama gari ama shamba, wanaona pesa ni mingi, wanakuwa nalia na zabihu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen.
Hiyo kitu ndio nilisema hizo nyumba ambao uko nazo, ile samba ambao uko nayo, hiyo vitu ambao uko nayo juu ya kwamba ni yako, lakini ukianza kuuza juu ya kwamba una sehemu ya Mungu. Ndio vitu ninakwambia, hiyo vitu ambao uko nayo una ushirika na Mungu. Yes. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hivyo wa Kristo katika fellowship ndio watu wanafarijiwa. Katika fellowship ndio watu wanatoa. Katika fellowship ndio watu wanabebeana mizigo. Katika fellowship ndio watu wanasaidiana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Yesu makofi mazuri sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tuwe na ushirika. Na ushirika uwe na upendo. Na upendo ni Ukristo. Matendo ya Mitume chapter 2 verse 1. Wacha nisome Ephesians chapter 4 verse 1 to 12 na nimalizie Matendo ya Mitume chapter 2 verse 42 to 47. Yeah. Nazungumzia fellowship of believers. Waefeso as a prisoner of the Lord, verse 1 to 12. Verse 1 to 12. Verse 1 mpaka 12. Enda bilibili. Kwa hiyo na wasi, mimi ni vile mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu ulioitiwa. Unyenyekevu wote na upole, amina. Kuitwa tumeitwa Yesu. Tumeokoka ndio, lakini tuende vile tuliitwa. Haleluya. Tuliitwaje? Ndio niliwaambia number 1 ni kuokoka, number 2 ni fellowship, number 3 ni kutoa. Katika kuitwa, tuliitwa kwa kunyenyekea, upole wote na tuwe na upendo. Katika fellowship ndio tunaona hiyo vitu. Lazima watu wawe na upendo. Lazima tunyenyekee. Kama tumeitwa ndio, lazima tuwe watu wa kunyenyekea. Lazima tuwe na upendo. Lazima tuwe watu ambao wanamjua Mungu. 3 and 4 inasema. 3 and 4 inasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja. Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu. Make effort to keep the unity of the spirit through the bondage of peace. Hallelujah. It is one body. Tuliitwa kwa mwili mmoja, roho mmoja, vile tuliitwa na Yesu Kristo. Yesu ni mmoja, mwili ni mmoja, Kristo ni mmoja. Tuliitwa kwa sababu ya nchi. Tuliitwa kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo. Mwili ni mmoja, mwili wako, angalia mwili wa mwenzako. Ni mmoja lakini viungo ni tofauti tofauti, na kila kiungo kiko na kazi yake. Kazi ya mkono ni tofauti, kazi ya miguu ni tofauti. That is what we call fellowship. Hallelujah. Amen. Vipawa ni tofauti tofauti. Hallelujah. Amen. Fanyia kipawa yako kazi. Yesu atakuja kukuuliza. Ona vile wanasiasa wamejitoa. 2022 kila mtu ametoka kiwanjani anasema asubuhi na mapema nimekuwa president. Asubuhi na mapema nimekuwa kama. Asubuhi na mapema nimekuwa MC. Na watu ni kama 16 wanauliza MC. Na kiti ni moja. Wenye kuuliza president ni wewe.